Shall TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Alhamisi. Tukianza na gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari. Upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Yanga yaeleza siri ya Mwangola, ni kwamba Yanga imezidi kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyo kutoka Angola. Wakati ukisoma zaidi naambia siri zaidi za kocha Barcelona za fichuka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22. Uongozi Simba waja juu, shutuma za Kagere kupigana na kocha zazidi kuwa gumzo. Ni kwamba klabu ya Simba haijafurahishwa na taarifa zinazosambaa kwamba mchezaji Kagere kapigana na kocha Steven. Tottenham yasema iko tayari kumuuza Ndombele. Ni kwamba klabu ya Tottenham ipo tayari kumuuza mchezaji wao Ndombele. Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. Tyrell Perry awa bilionea mpya. Habari hii inamhusu mwekezaji kutoka pale Marekani. Bernard Morrison ataka Yanga iheshimiwe. Ni kwamba mchezaji Bernard Morrison amesema heshima ifuate mkondo wake kwa upande wa klabu ya Yanga. Hitimana aukana usajili na Mungu. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu kurasa ya 5. Kante anukia kutua Inter Milan. Mchezaji kutoka pale Chelsea, Kante wenda katua pale Inter Milan. Ndio hivyo, Messi kulipwa paundi 14,200 kila saa Etihad. Ni kwamba endapo Messi atatua pale Manchester City, basi klabu hiyo itabidi kumlipa mchezaji huyo paundi 14,200 kwa saa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Luis Mugaro wachomolewa. Habari hii inahusu klabu ya Simba kuhusiana na wachezaji wao wawili, Luis na Mugaro. Wakati ukisoma sehemu za chini hapa kuna habari zifuatazo. Kambi ya Yanga Sport Club usipime. Mastaa wakiona cha moto. Mselbia amwaga mbinu mpya za mauaji. Ni kwamba kambi mpya Yanga Sport Club iko vizuri. Wakati huo ni kwamba kocha mpya wa Yanga amezidi kumwaga mbinu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba katika ligi hii wanakuwa safi kabisa. Bwalya Tuisila waipa TFF mamilioni mapema. Ni kwamba wachezaji Bwalya na Tuisila wamekabidhi pesa zao mapema kabisa pale TFF. Wakati ukisoma zaidi naambia usajili wa klabu zote vipielo huu hapa. Habari hii inahusu baadhi ya usajili ambao kila klabu zimeufanya kwa msimu huu. Kama utani, Morrison angolewa Jangwani. Ni kwamba mchezaji Morrison katolewa kwenye orodha ya wachezaji pale Jangwani. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa kuna habari zifuatazo. Man United hawajakata tamaa kumnasa Sancho. Ni kwamba klabu ya Manchester United inaendelea na harakati zake za kutaka kumnasa mchezaji Sancho. Akikukosa kachinje paka. Ni kwamba kikosi cha Yanga kiko safi. Pale kuna Tonombe, Sogne, pia kuna Tuisila na wengine wengi. Sasa hao wote akikukosa basi inakubidi kachinje paka. Makalebela kiboko. Morrison amfunika Okwi Simba. Ni kwamba data za Morrison kwa muda mfupi tu zimemfunika mchezaji Okwi. Kwa mama anayofanya kambini utampenda tu. Habari hizi zote zinamhusu mchezaji Morrison. Koeman apania kumnasa Martinez. Habari hii inamhusu kocha wa Barcelona ambaye anataka kumnasa mchezaji Martinez. Wijnaldum kutimkia Barcelona, kwamba wenda mchezaji huyu akatimkia pale Barcelona. Tukimalizia na gazeti la Sport Extra kuna habari zifuatazo. Jembe jipya Arsenal lapewa jezi ya Kostel. Mselbia aanza na wawili Yanga, atangaza saa 120 za hatari. Kanius awekwa kipolo, kwamba kocha mpya wa Yanga ameanza kazi rasmi pale Jangwani na ameanza na wachezaji wawili ambao anazidi kuwapanga vizuri au kuwaweka vizuri. Baada ya kubeba ngao ya jamii, Steven awapiga mkwala Yanga. Ni kwamba kocha Steven baada ya kuchukua ngao ya jamii basi katoa maneno yake kuhusiana na klabu ya Yanga au amewachimba mkwala Yanga Sport Club. Ishu ya Kagere kupigana na Steven ipo hivi. Simba watoa tamko. Habari hii inahusiana kuhusiana na tetesi ambazo zinasambaa kwamba Kagere amepigana na kocha Steven. Kaseke atangaza vita Yanga. Ni kwamba mchezaji Kaseke katangaza hali ya hatari pale Jangwani. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kuturn on notification katika channel yako pendwa kabisa ya Chat TV kwa habari zote za michezo, burudani, udaku, siasa, uchumi na nyingine nyingi kabisa. Sisi tunasema asante na karibu tena.